Waswahili tunasema raha ya mwanamke jiko, raha ya mwanamke hujipamba. Na hii ndio sifa ya wanawake kutokea katika mkoa wa Tanga. Na katika mkoa huu utakutana na makabila tofauti, ikiwemo kabila la Wasambaa, Wadigo na Wabondei. Bila kuwasahau ndugu zangu Wazigua. Kabila hili ni mahususi kwa kutoa wanawake ambao wanajua hasa kulitendea haki jiko, kwa maana mwanaume kazi yake ni kula kitu ambacho mwanamke wake anapika. Mwanaume anatakiwa kulishwa, mwanaume anatakiwa kuogeshwa, mwanaume anahitaji kupewa kauli tamu kutoka mdomoni. Na hii ndio sifa ya wanawake kutokea katika mkoa wa Tanga. Linapokuja swala la kuingia jikoni, basi wao hawakai nyuma, bali mwanaume anatakiwa atimize vitu ambavyo vinahitajika katika swala zima la jiko. Halafu akae pembeni angalie mwanamke wa Kitanga akipika chapati, akipika vitafunwa na akipika pilau ama biriani, bila kusahau na yale maji ya kuoga ya mwanaume yanayotiwa iliki na viungo mbalimbali. Unaweza ukaona kama ni ujinga, lakini niamini, mwanaume anapenda ubunifu katika swala zima la nyumba. Mwanaume anapenda utulivu, mwanaume apendi karaha. Mwanaume anapenda kula chakula kinachopikwa na mke wake na sio kula mahotelini. Kwa hivyo kama wewe mkaka unataka kupata mwanamke ambaye atakupa mapenzi kuanzia jikoni mpaka ndani ya jiko, basi kimbilia Tanga. Wenyewe wanasema waja leo, waondoka leo.